lakini tumefanya vizuri na naona vijana wako huko na wanafanya vikazi vizuri vijana wa IBC. Kuna agents wameketi tayari wako kule na naona ikiendelea namna hivi hatutakuwa na tashwishi yoyote katika nchi yetu ya Kenya. Ilikuwa na tashwishi kati ya viombo ama vile viombo vya kushika BVR, lakini mpaka sasa tunaona hivi viombo vyote vinafanya kazi vizuri. Na kitu cha kufurahisha ni kwamba watu wamejitokeza kwa wingi sana sana sana. Baadaye kesho yake wale wameshinda wataangazwe, wale wameshindwa wakubali, alafu tuanze Kenya upya kesho baada ya hii kura. Na naomba Wakenya wote, hii kura itakwisha leo, na kwa hivyo kama Wakenya tuzidi kukaa pamoja kama jamii moja. Thank you.